part 2. Part 1 tayari tumeshatengeneza na link hiyo hapo juu unaweza kugusa ukaenda kuangalia kwa wakati wako, na malighafi zote tutakazotengenezea sabuni hii zote zinapatikana kwetu. Kwa hiyo ni swala la wewe kuandika tu www.rabuanstore.co.tz na ukaenda kuziangalia, ukaweka order moja kwa moja na zikakufikia. Ama unaweza ukatupigia simu 0755912838. So katika sabuni nyepesi kutengeneza kuliko zote zile, hii hapa ni namba 1 ambayo ni sabuni inatengenezwa kwa wepesi zaidi. So ukihitaji malighafi, tembelea website yetu au tupigie simu ya moja kwa moja. So tunahitaji nini? Ni malighafi nyepesi sana. Malighafi muhimu tutakayohitaji hapa ni hii hapa. Hii inaitwa soap base, lakini malighafi hizi zina rangi tofauti tofauti. Hii hapa ni rose, ni rose. Kwa hiyo hii rose tayari yenyewe ina perfume, imeshakuja imewekwa perfume na rangi yake kama unavyoona imewekwa tayari rangi ya rose, lakini zipo za rangi ya maziwa, zipo za rangi ya glycerin ambayo ni nyeupe au transparent. Kwa hiyo ni vyovyote unakavyohitaji. Hichi ni kitu cha muhimu sana kuwa nacho. So kitu kingine tunahitaji kuwa na nini? Kitu kingine tunahitaji kuwa na hii hapa inaitwa soap mold au maumbo. So na yenyewe pia yapo ya aina tofauti tofauti na shape tofauti tofauti. Ni wewe tu unahitaji shape gani unayoitaka, kama yani mapendekezo yako au matakwa yako binafsi. Ila mimi leo nitatumia hii, japo nina nyingine, japo nina hii hapa. So nina hii hapa, lakini leo natumia hii ndogo. Hii hapa ukijaza sabuni hii hapa inakuwa ni kubwa. Lakini unaweza kufanya kwa wakati wako, inategemea utakuwa na ipi. Lakini hii tunaonyesha tu, kwa vile tunaonyesha tutatumia hii hapa. So unahitaji kuwa na nini? Unahitaji kuwa na kifaa. Mimi natumia hii hapa, ni inaitwa wanaita nini hii? Sijui. Nimesahau jina lake, lakini tuseme ni kikombe chenye vipimo. Ila kina jina lake. Pia nitakuwa na hii hapa, ni kiplastiki fulani ambacho kitanisaidia kuchanganya. Unaweza kutumia kijiti au unaweza kutumia kitu kingine ambacho kinakurahisisha au kitakachorahisisha kuchanganya. So na kingine cha mwisho au viwili vya mwisho, cha kwanza kabisa cha mwisho, unatakiwa uwe na jiko. Haijalishi ni jiko gani. Inawezekana ikawa ni oven, inawezekana ni jiko labda la zile inaitwa induction zile za umeme, au gesi, jiko la gesi, au pia jiko la mkaa. Uwe na chombo kingine ambacho kile chombo tutakifanyia mfumo wa double boil, au mwingine anaweza akaweka mfano akiwa na hii hapa ya chuma, anaweka tu moja kwa moja jikoni. Lakini tunafanya mfumo wa double boil ili hata kama kuna virutubisho ndani humu visije vikaungua vyote moja kwa moja. Ndio maana tunafanya mfumo wa double boil. So katika sabuni ambazo ni nyepesi kutengeneza, hii ni mojawapo. Na ukitaka kutengeneza sabuni ya kung'arisha, hii hapa ni nzuri kuliko ya kutumia mafuta. Nitakuja kuelezeaga siku nyingine kiundani zaidi kwa nini. Na nadhani hicho ndio cha msingi. Lakini ukitaka sabuni ya kung'arisha pia lazima uwe na malighafi za kung'arisha, na sisi leo tutatengeneza kung'arisha, lakini tutakuwa na malighafi ya kung'arisha. Hatutotumia malighafi kama malighafi mfano leo tuchukue tena labda kojic na nini, hapana. Sisi tulitengenezaga serum hapa, nadhani wote tuliona. Pia kama ukuona video hiyo hapo juu linki, utagusa kwa wakati wako na pia utaenda kuangalia. Sasa sisi ile serum ndo tutaitumia kuiweka huko kwenye sabuni yetu ya kung'arisha. So twende tukatengeneze. So kitu cha kwanza cha kuanza nacho, unachukua kisu chako, unakata vipande vidogo vidogo. Hii base unaikata vipande vidogo vidogo. Sawa? Inategemeana utavikata vipande vidogo vya kiasi gani.
Mimi nimeamua tu kukata hivi, na wewe utaweza ukaamua ukakata kwa staili yako. So baada ya hapa nakusanya vipande vyangu kama ulivyoona, naweka kwenye chombo changu nitakachoyeyushia hii bezi. So ukishaweka hivi, kinachofuata ni nini? Kinachofuata ni wewe sasa kwenda kuiweka aidha kwenye mfumo wa double boil, kuiweka juu ya maji ya moto. Maji ya moto yatayeyusha hii hapa. Au kama unatumia oven, na hichi hapa ni cha nanili, unaingiza moja kwa moja kwenye oven, inafanya kazi. Yote mifumo yote unaweza kutumia. So kwa hiyo nitarudi tena baada ya kuziweka ziyeyuke kwanza. Naziweka ziyeyuke, na zinapokuwa zinayeyuka utakuwa unatikisa au unakoroga ili ziyeyuke vizuri. Ya kawaida tu unakoroga kawaida kama kawaida hadi itakapoyeyuka. So na kuacha kwa muda, nitarudi kuja kuonyesha ikisha yeyuka. So tumerudi, na kama unavyoona tayari ya imeyeyuka kabisa. Kama unavyoona hapa imeyeyuka kabisa. Sawa, hapa ni imeyeyuka. Kwa hiyo cha kufanya hapa kabla hujaweka kwenye moldi, hii hapa ni the gold serum. Hii ndio serum tuliotengeneza siku ile. Kwa hiyo kisha tumeshapaki inakuwa iko hivi, the gold serum. Kwa hiyo hii hapa hii haipo tena kwenye kiwango cha kuuzwa. Kwa hiyo tunaiweka wapi? Tunaiweka humu kwenye sabuni yetu. Na hii hapa bwana, hii sabuni haina vipimo. Nimesahau kuambieni kwamba labda kuna mtu angeuliza sasa tunafanyaje? Hii haina vipimo. Kwanza hii malighafi inayotengeneza hii malighafi yake yenyewe kwanza ni sabuni. Sawa, ndio maana inaitwa soap base. Kwa hiyo ni msingi wa sabuni tayari. Kwa hiyo kinachofanyika ni hivi tu, unakuja unayeyusha, ukishayeyusha kama hivi unavyoona, unayeyusha, unakoroga, basi. Haina mambo mengi, sijui uweke nini, uje ufanyeje, usubiri masaa 24, hapana. Hii ni masaa kadhaa tu inakuwa tayari imeshakuwa tayari. Sijui nimalize kabisa tuone. Basi acha nimalize kabisa, ili hata atakayenunua enjoy. Hapa sasa tumechanganya nini? Tumechanganya malighafi ya kung'arisha. Na hii haina haja sijui kuweka glycerin, sijui kufanya nini, kwa sababu humu kwenye hii serum kuna glycerin humu ndani. Kuna glycerin, kuna rose water, kuna kila kitu humu ndani. Kwa hiyo haina haja ya kutumia tena glycerin. Sawa? Kwa hiyo ukisha mwenyewe ukijiridhisha bwana hapa iko vizuri, kinachofuata ni kuweka kwenye mold. Sawa? Kinachofuata ni kumimina kwenye mold. Kwa hiyo tutakapomimina kwenye mold, basi utakuwa umemaliza tayari kutengeneza sabuni. Ni hivyo tu. Tunamimina. Sawa? So hadi hapo unakuwa umemaliza tayari kutengeneza sabuni. Unaweza kujiuliza mbona ina povu hivi? Ili povu ni ile namna ya kukoroga, alafu ni istoshe tumeweka nini? Tumeweka ile gold serum, na yenyewe pia ina povu kama tulivyotengenezaga kipindi kile, mliona ilitoa povu. Kwa hiyo hilo ni jambo dogo tu la hilo povu, hata halina shida yoyote. Hilo ni povu la kawaida. So malighafi hizi za kutengenezea sabuni hii kama nilivyokuambia tunazo sisi Raboone. Cha kufanya ni kipi? Andika tu www.raboonestore.co.tz. Ukienda pale utaangalia bidhaa yenyewe, unaweza kaweka order moja kwa moja au katupigia simu kama bwana anahitaji malighafi fulani. Kwa hiyo hadi hapo tutakuwa tumeshamaliza sabuni yetu. Kinachofuata ni nini? Tusubiri tuje tuione sabuni baada ya kukauka. Nitarudi sabuni kikauka, nitarudi tena tuje tukuonyeshe jinsi ilivyokaa.
Okay, na tumerudi tena na tumeweka kama ilikuwa ni kama ni muda kama lisali moja hivi nadhani au dakika 50 30, ila haijakauka vizuri sabuni yetu, lakini nimeona nije nikuonyeshe tu kwamba sabuni hii haihitaji hadi ikae masaa sijui 24 sijui 12. Hapana, ni muda mfupi tu, unaweza kuchukua masaa 2 3 4 ikawa tayari imekauka na ikaanza kabisa kufanya kazi. So ngoja tutoe hii hapa, hii uone. Japo ilikuwa haijakauka vizuri kabisa, ila ni njia mojawapo ya kuja kukuonyesha hiyo sabuni baada ya kuitengeneza inakuaje. So hii ni kipisi ya hii imejaa, hii ilikuwa pungufu. Kwa unaiona ina hali fulani ya gold, na kilichosababisha iwe na gold hivi ni nini? Ni hii serum tuliotumia. Lakini sabuni yenyewe ilikuwa na rangi ya rose, ilikuwa na rose, lakini imebadilika kutokana na nini? Na serum tuliyoweka ni gold. Kwa hiyo ile gold imefanya sabuni na yenyewe pia iwe gold. Kwa hiyo hadi hapa unakuwa tayari umemaliza kutengeneza sabuni yako ya kojiki, au unaweza kutumia kitu kingine. Sisi tumetumia serum. Kwa hiyo hadi hapa iko tayari kufanya kazi, kuogea na mengineyo. So mara nyingi sabuni ya kusafishia uso inakuwa mara nyingi kwa niaba ya kusafishia uso. Kwa hiyo hata wewe unaweza kutengeneza ya kwako ukiwa nyumbani kwako, unaweza kutengeneza ya biashara, unaweza kutengeneza ya matumizi ya kwako binafsi na kadhalika. Kwa hiyo ni muhimu sana sabuni hii, na wote nadhani umeona tulivyotengeneza tumetumia serum, lakini unaweza kutumia malighafi zingine, mfano kojic na mengineyo mengi. So tumefika mwisho hapo, nadhani ni mwisho kabisa. Kama utakuwepo na swali, kama utakuwa hapo na vitu vingine vya kuulizia, mfano kupata malighafi, tuandikie chini hapo. Chukua namba yetu inayopita kila mara kwenye screen yako hapo. Pia usisahau kusubscribe, na pia usisahau kwenda moja kwa moja kwenye store yetu ya online www.rabu1store.co.tz. unaweza kupata mambo mengi zaidi hapo. Link iko chini hapo kwenye description box, unaweza ukaenda tu na ukaangalia. Tukutane video inayofuata ya mafunzo zaidi.